I greet you people in the name of Jesus. Na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaendelea kukumbushana mambo mawili matatu. Unayeniona hapa mbele yako ninaitwa mtumishi Rita Komba. Namtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji wa nyimbo za injili. Ninayo furaha tu kukualika tuwe pamoja na tuweze kusikia ni kitu gani ambacho Mungu amenipa leo kwa ajili yako. Na mimi sina budi kukuambia hivi, Mungu ameniambia nikwambie hata kuacha. He will never leave you nor forsake you. Mungu hata kuacha. Kabla sijaenda mbali kueleza kwa nini Mungu hawezi kukuacha, hebu tusikie neno la Mungu linatuambia nini. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 28 ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema: Kisha Daudi akamwambia Suleiman, mwanawe uwe hodari, mwenye moyo mkuu, ukatende hivyo, usiogope wala usifadhaike. Kwa kuwa Bwana Mungu, Mungu wangu yu pamoja nawe. Yeye hata kupungukia wala kukuacha. Yeye hata kupungukia wala kukuacha. Hata itakapomalizika kazi yote ya huo utumishi wa nyumba ya Bwana. Haleluya. Neno la Mungu limetuambia kwa uzuri kabisa. Usiogope, lakini Mungu akasema hata kuacha. Kwa nini nimesema hivi? Watu wengi leo wanahisi ya kwamba Mungu amewaacha sababu ya vitu vinavyoendelea kwenye maisha yao. Kila siku wanaona kwamba maisha hayabadiliki, wanakutana na nyakati ngumu, nyakati za huzuni, na wanahisi kwamba Mungu atawaacha. Lakini nakumbuka Mungu aliendelea kusema kwamba hapata kuwepo na mtu yoyote atakayesimama mbele yako. Kama Mungu alivyokuwa na Musa, ndivyo atakavyokuwa na wewe pamoja na mimi. Kwa hakuna chochote wala mtu yoyote ambaye anaweza kusimama mbele yako. Kama vile Mungu alivyokuwa na Musa, ndivyo atakavyokuwa na sisi. Kwa hiyo natamani kumwambia mtu mmoja ambaye anapita kwenye wakati mgumu na anaona kwamba haiwezekani. Mungu anasema hata kuacha na atakuwa pamoja na wewe. Haijalishi wakati huu unapitia nini, na wala haijalishi muda huu unaona nini kwenye maisha yako. Napenda tu nikwambie asitokee mtu yoyote kubadilisha imani yako kati yako wewe na Mungu unayemtumikia. Asitokee mtu kwa kuwa anajua unapita wakati mgumu akatamani kutumia pesa zake kwako, aidha kutumia udhaifu uliokuwa nao aseme akusaidie ili wewe nawe labda utoe rushwa ya ngono. Mungu amesema hata kuacha, tena akasema usiogope. Kwa sitamani kuona kama wewe ni mwanamke ama ni kijana, kwa sababu saizi wanaoshawishiwa au kurubuniwa sio watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume. Kuna watu wanaitwa mashuga mami, na kwa wanawake kuna watu wanaitwa mashuga daddy. Kwa mtu asitake advantage ya situation yako, mtu asichukulie udhaifu wa hali unayopitia kutaka kukutumia vile anavyotaka, kwa sababu Mungu amesema hata kuacha. Kwa unachotakiwa kufanya, endelea kumtumaini Mungu katika zile ahadi alizoziweka kwenye maisha yako, kwa sababu yeye analiangalia neno lake ili apate kulitimiza kwenye maisha yako. Mungu asemi uongo, tena hadanganyi. Kwa hiyo tusiwe watu wa kuona kwamba Mungu hayupo na sisi. Tusiwe watu wa kuona kwamba Mungu ametuacha kiasi ambacho tunaingia kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, na hivyo vinatufanya tuwe katika wakati mgumu, tuonekane ni watu ambao hatustahili mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu ameshasema hata kuacha, hata niacha. Haijalishi umelia kwa muda mrefu kiasi gani, lakini yeye ndiye atakayelifuta chozi lako. Haijalishi watu wanaona nini kwenye maisha yako, lakini Mungu anaona kwamba wewe unaweza, tena ni mkuu sana, na ndio maana alikuketisha pamoja na wakuu. Sitamani kuona tunapoteza mwelekeo na kuacha njia ya Mungu kwa sababu ya mapito tunayopitia. Nakumbuka mwaka 2009 nikiwa bado msichana mdogo sana. Yako majira ambayo nilipitia na nilihisi kama wanavyoona wengine kwamba Mungu amewaacha. Katika wakati ule nilikutana na watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwaelekeza kwangu. Walizungumza na mimi katika habari ya kuvumilia.
walipozungumza na mimi katika habari ya kuvumilia, kuna baadhi ya mambo nilitakiwa kuyaacha kabisa, kwa sababu niliamini Mungu ndo nguvu yangu, Mungu ndo ushindi wangu. Nilianza kuishi katika mazingira ambayo kuna muda niliamka naona kabisa siwezi kupata kitu ambacho kitanisababisha niweze kuishi, chakula, mavazi na malazi. Lakini kupitia ile imani ambayo Mungu aliweka ndani yangu kupitia wale watumishi, nilianza kuishi kwa imani na kusema sitalala njaa. Ilifika wakati ilinilazimu mimi kama mimi kuweza kuwa muwazi ndani ya moyo wangu pasipo wengine kujua. Kuna mahali nilikuwa sina chakula, ninapiga simu kwa marafiki zangu, jamani, sijisikii kula peke yangu, natamani ningekuwa na mtu pembeni. Rafiki yangu ananiambia njoo ule. Wakati huo naangalia kabisa sina nauli ya kunifikisha kwa rafiki yangu, ninafanyaje? Kwa ninachokisema ni kwamba hapa nilipo hakuna vibanda vya kutolea pesa. Sasa ninafanyaje? Rafiki yangu anatuma pikipiki, anailipia, na mimi nafika kule kwake na kula na ninarudi. Lakini pia kwa kuwa Mungu anatusaidia, huwezi kuona madhaifu ya aina yoyote, hata mtu hawezi kugundua kwamba hapa kuna changamoto sehemu fulani. Mungu anakutetea, anakupigania, unakula na unaondoka, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tusio watu ambao tunakuwa wadhaifu kiasi ambacho tunamwacha Mungu na kuangalia wanadamu na kuwaamini zaidi kuliko kumwamini yeye. Ninakusihi ndugu yangu, muamini Mungu kwa sababu hawezi kukuacha katika mazingira yoyote yale. Binadamu anaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Nikushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza kwa hiki ambacho kimekufikia maalumu kabisa, ili kuweza kubadilisha namna ambavyo unawaza dhidi ya Mungu ambaye tunamtumikia. Hawezi kukuacha, hata niacha. God will never leave us nor forsake us. You're blessed.